kushirikisha mwenzake. Yuko tayari awashirikishe watu baki kuliko mke wake, kuliko mume wake. Tukasema dharau imeondoa amani katika familia za watu. Yako mambo mengi ambayo tuliyazungumza, siwezi kuyarudia yote, lakini tulizungumza habari ya kutunza amani katika familia. Tukasema lakini wakati mwingine kinachosababisha familia ziharibike ni kutokana na malezi. Malezi mabaya ni hatari kwa amani ya familia na kanisa. Tukasema malezi, tukasema wengine tumefikia hatua hii tuko hapa ni neema ya Mungu tu, kwa sababu malezi tuliolelewa hayakuwa sawa. Tulisema wengine tumelelewa kwenye familia ambazo ni za kipagani, baba alikuwa mshirikina, wengine baba alikuwa mganga wa kienyeji, mama mpika pombe, baba cha pombe, alafu unategemea wewe unakulia kwenye hayo mazingira utakuwaje? Tulisema wengine hata maisha yetu ya kiroho tulionayo ni sawa na elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima inaitwaje? QT. Kwa hiyo tukasema kuna watu tuna viroho vya QT. Yaani umekikuta kiroho ukubwani. Umekutana na injili huko mitaani ndio imekuhubiria. Pako umefika hapa leo unaabudu, hata watu wa ukoo wako wanakushangaa. Wanasema ni yeye. Huyu ndiye anayeomba. Kuna jamaa mmoja aliwahi kuomba msibani. Ndugu zake walikuwa hawajawahi kumsikia. Mchungaji akasema ombea sadaka. Akaomba paka ndugu zake wakafungua macho wanamwangalia. Ni yeye. Maana maisha waliokuwa nayafahamu kuhusu yeye kwamba anajua mpaka kuomba kweli. Yaani wengine paka tuko hapa tulisema kwenye seminar na ile Morning Glory ya wakati ule kwamba wengine mpaka tuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu mazingira yetu yalikuwa magumu. Tumelelewa kwenye familia za kipagani. Tumelelewa kwenye familia hazijui Mungu, hazijui ibada, hawajui kinachokwenda kanisani. Maisha yalikuwa magumu sana. Paka wengine tumefundishwa kuvuta sigara na wazazi wetu. Anaposema kaniwashie, unavuta kidogo, kesho hivyo hivyo, kesho mwisho nakolea. Anasema kaninunulie pombe, unaibeba unasema ngoja nionje kidogo, nionje kidogo, mwisho na wewe cha pombe. Unasema kafanya hivi. Yaani kuna vitu vingi tulifundishwa, tumejikuta tuliharibiwa na wazazi. Kwa hiyo tukasema kama wewe ulikulia kwenye mazingira mabaya, sawa, kwa sababu hukuchagua. Lakini wewe sasa ni mwana wa Mungu. Umeokoka. Unampenda Yesu. Ni mwana Morning Glory, maombi kila siku asubuhi. Unashindwaje na wewe sasa kuandaa watoto wako kwenye maisha ya kiroho? Wewe kweli maisha yako yalikulia mazingira ya ajabu. Paka umeokoka ni neema ya Mungu. Sasa na wewe tena, baada ya kuokoka, na wewe tena unashindwa kuwalea watoto wako? Nilikuwa nafundisha juzi, jana tunaendelea na semina yetu pale YSC hapo Magomeni. Nikasema unajua ukipita kwenye mambo magumu maana yake uwarahisishie wengine wapite kwenye mambo rahisi. Tukasema msomi yeyote ni yule anayevunja vunja vitu vigumu ili kuwafanya watu wapate kirahisi. Nisema ndio maana ukiona mwalimu anatunga mitihani migumu kuwakomoa wanafunzi, ujue huyo alirukia taaluma sio ya kwake. Mwalimu wa kweli anajitahidi kuwasaidia wanafunzi waelewe, wafaulu. Lakini ukiona mwalimu anaenda kutafuta mpaka misamiati kwenye dictionary, atafuta ambayo hata ye mwenyewe haijui ili aiweke kwenye sentensi kulificha swali, huyo sio mwalimu. Huyo karukia taaluma. Yaani mwalimu ambaye anatunga mitihani ambayo hata yeye mwenyewe bila marking paper na yeye anafeli, huyo sio mwalimu. Mwalimu siku zote ambaye ana sifa na wito ni yule ambaye anajitahidi sana. Yeye alisoma kwa shida, yeye anawasaidia wanafunzi wasome kwa raha. Anawatafutia njia rahisi ili waweze kupenya na kufuka. Kwa maana ya kwamba wewe ulikulia mazingira magumu kweli, hayakuwa na maombi, hayakuwa na neno. Sasa wewe umeipata hiyo neema, unataka tena mpaka watoto wako na wao wakulia mazingira ya shida bila maombi. Malezi yako mabaya
yataharibu. Ndio maana tukatoa mifano ya watu wachache ambao walifanya vibaya katika Biblia kuhusu malezi. Tukamwangalia kipindi kile cha Samueli. Tumeichambua ile milango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu mpaka wa nne, ambayo inaeleza malezi mabaya ya watoto waliofanya dhambi mpaka taifa. Tunaposema wana wa Israeli ni familia, ile familia ilipoingizwa katika dhambi, tukasema mwisho wakajikuta utukufu wa Mungu unaondoka kwenye taifa. Wanaishi maisha magumu, wanashindwa vita na vikabila vidogo vidogo, maana Mungu mwenye mkono wake ameshaondoa. Tukasema dhambi ikiingia kwenye familia, utukufu unaondoka. Na utukufu kiondoka kwenye familia, nyie mnaelewa, vita vinainuka katika familia. Unashangaa mtu na mdogo wake wanapeleka na mahakamani, wanaenda kila mmoja kwa waganga wa kienyeji. Mtu na ndugu yake mule ndani, mama anatafuta madawa muue mume wake, mume na yeye anatafuta mke afe, kila mmoja ana, yani mnaishi kwa timing kama panya na paka. Mwisho vitu vinaanza kuchukua nafasi. Niliwaambia amani kitoweka kwenye familia, dhambi kaingia humo ndani, vitu vinaanza kupata thamani kuliko watu. Unakuta mtu anaanza kuthamini nyumba kuliko ndugu zake, anathamini mashamba kuliko ndugu zake, anathamini vitu mbalimbali, magari na vitu vingine kuliko ndugu zake. Yuko tayari auwe ndugu zake apate mashamba, auwe ndugu zake apate nyumba, auwe ndugu zake amiliki maduka ya baba, auwe ndugu zake, yani yuko tayari aumize watu. Nilipata ushuhuda wa familia moja, inatisha. Yani mabinti wanataka kuua baba yao. Waliwa washinda wakarudi. Wamerudi nyumbani wanasema baba kwa nini hafi? Wanataka umkani shuhudia yeye mwenyewe amekoswa mara mbili afe, baba yao mzazi sio wa kufikia. Baba yao mzake wachukue. Yaani vitu vya ajabu kweli. Kwa hiyo amani kiondoka kwenye maisha ya watu, dhambi katawala, utafanya vitu vya kutisha. Vitu vya kutisha. Ndio maana kuna wakati unahoji, hivi huyu mtu aliyefanya haya mambo alikuwa na akili timamu? Wewe mke wako kabisa, mke wako wa ndoa kabisa, uliyesema na kupenda mpaka kufa, amekosea kidogo, unapiga mpaka unakaribia kuua mke, kisa amevunja chupa ya chai. Yaani kwake chupa ya chai ya thamani kuliko mke. Kisa sijui kaendesha gari kagonga. Yaani gari la thamani kuliko mke. Kisa kuna vitu fulani ambavyo havikwenda sawa. Mtu anapiga mpaka anataka kuua kwa ajili ya vitu. Mtu anamzira mtoto wake kabisa. Anamwambia kuanzia leo wewe sio mwanangu kabisa. Kisa kachukua gari bila ruhusa. Kwa hiyo bora baki na gari nyumbani, mtoto aondoke. Yaani kuna wakati unasema kweli waliotakiwa kuwa merembe ni wengi sana. Sema tu kwa sababu hatukupima vipimo. Yaani mtu uko tayari abaki na gari nyumbani, mtoto kamuzira. Mtoto usikafanya nini? Hataki kumuona. Anamwambia mwanangu sitaki kuona sura yako hapa. Kisa katoto kamepata mimba nyumbani. Kwa hiyo sitaki nikuone umeniaibisha, potea. Alafu anasahau na yeye aliwahi kuwapa mimba watoto wa watu. Ila wa kwake ndio wa thamani, wa wenzake ilikuwa halali. Anasahau hata mke wake aliye naye walimbambikizia baada ya kumpa mimba. Wakasema chukua mzigo wako, hatutaki. Kamuoa, kaenda kuzaa naye. Mtoto wake na yeye kwa bahati mbaya kara chipsi za watu, kazigaramia bahati mbaya. Alafu anaanza kusema kuanzia leo sitaki nikuone nyumbani, sijui kameenda kamerudi. Yani hawezi hata kumsamehe. Mwingine tu anasema hata shule sikusomeshi, ukome kabisa. Kisa katoto kame nani, haiwezekani, sikurudishi shule tena. We kama ada umefirisika, sema tu ukweli kwamba mtoto wangu ada sina.
Ndio maana unasema siwezi kukusomesha, siwezi kufanya nini, nimekuzira. Kana kwamba na wewe wakati wa ujana wako uliishi maisha matakatifu. Kumbe wewe ndio ulikuwa kiruka njia kweli kweli. Umesahau ya kwako, alafu unafikiri ulifikiri umezaa malaika wasiokosea. Mbona wewe ulikosea? Amani ikiondoka nyumbani, dhambi katawala, ufahamu kwenye akili unaondoka. Unafanya vitu vya ajabu kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema dhambi ni mbaya. Ndio maana jana tumesema ule wa kwanza, mstari ule wa 9 na 10. Anasema tukiziungama dhambi zetu. Ndio maana kuna vitu vingine tunaongea hapa, utafikiri kuna mtu mmoja pake tusimulia maisha yako, ametuambia unavyoishi, ametuambia taarifa zako zote. Kuna wakati injili nakuweka kwenye kona, paka we mwenyewe unasema jamani, nilihubiri mahali fulani, mzee wa kanisa mmoja akamfuata mchungaji, akamwambia, yani we uliona kuniita pembeni uniambie haifai, mpaka ukaenda kutafuta mtu umemsomesha, we umemwelewesha maisha yangu. Akasema ila na yeye ni, anajua kushika, maana kila ulichomwambia amekisema pale. Akasema lakini mchungaji, wewe ni mchungaji wetu, kama kuna mahali tumekosea uwe unatuita kuliko kutusema mbele ya watu. Mchungaji mwenyewe akasema hata mimi wakati mhubiri anahubiri uliniona niliinamisha kichwa chini. Nikasema Mungu wangu, haya mambo umeniambia jana tu, huyu jamaa naye karuka nayo leo. Si utasema nimemwambia? Akamwambia mimi sikumwambia kabisa. Akasema hapana, haiwezekani awe hajakosea hata kidogo, haiwezekani, umemwambia. Alafu yeye mwenyewe anasahau, wakati ameingia kanisani aliinamisha kichwa akasema Bwana naomba useme na mimi. Alafu Bwana anajibu maombi yake, anayakataa yeye mwenyewe, anasema hapana, ameambiwa na mtu. Wewe si ulisema aseme? Amen. Juzi hapo nilikuwa na semina mahali fulani ambayo tulimaliza Jumapili iliyopita. Mchungaji, tumetoka kanisani tunakuja ofisini kushukuru. Akasema mchungaji, umeniharibia. Nikasema kwa nini? Akasema kuna watu watatu waliwahi kuniambia matatizo yao, leo umesema yale yale. Akasema mpaka niliangalia kama wapo au hawapo. Akasema bahati mbaya nikakuta wapo na wameinamisha vichwa chini. Akasema Mungu wangu, nitaficha wapi uso wangu nikionana nao? Nikasema mchungaji, wala usijali, aliyesema nao ni roho. Akasema lakini wao wataamini ni roho? Kwa hiyo afichae dhambi zake hawezi kufanyaje? Kufanikiwa. Soma ile Mithali 28 mstari ule wa 13. Anasema afichae dhambi zake hawezi kufanikiwa kamwe. Kwa nini? Kwa sababu dhambi kishaingia kwenye familia, utukufu wa Mungu unafanyaje? Ndio maana tunasema toba pekee ndio inayorudisha utukufu wa Mungu. Hakuna njia ya mkato. Ndio maana juzi nilikwambia usifikiri utarudisha utukufu wa Mungu kwa maji ya upako, sijui kwa chumvi, picha za wahubiri, sijui vitu gani. Hivyo havirudishi utukufu. Kama umeondoka kwa sababu ya dhambi, ili uweze kurudi ni toba. Tubu tu, hakuna njia ya mkato. Nyosha maelezo. Amen. Kwa nakusihi, tunapomaliza mwaka huu, najua vitu vingi tutaongea usiku, tunapomaliza mwaka huu, hebu fika mahali jikoki upya, useme Bwana nisaidie, nimeelewa sasa kinachoondoa baraka kwangu, kinachoondoa mafanikio kwangu, kinachoondoa amani kwenye familia yangu ni kwa sababu ya dhambi, na kwa sababu hiyo nitakaa mbali nazo, na nikikosea niwe mwepesi wa kutubu na kuvunjika. Vinginevyo utatafuta wabaya wako, wakati mbaya wako ni wewe mwenyewe. Unalikoroga, alafu watu wanaanza kukushambulia, unaanza kujificha kwenye shamba la karanga. Eti ho, mimi nashambuliwa kwa sababu ni mti wenye matunda. Una matunda gani wewe?
ni wakati wa msimu huu. Hata mwembe huwa unajua haya mawe kwa ajili ya maembe. Anajua wakati huu sio msimu wa maembe, haya mawe kuna nyoka. Na mimi nisaidiane na matawi kumudondosha. Vinginevyo tutakula mawe mpaka mwisho. Dawa ni kumwambia nyoka shuka chini wakakushughulikie. Mwembe unajua huu ni wakati wa maembe, huu sio wakati wa maembe. Hasa wewe unafanya makosa, watu wakikushambulia unaanza oh, wananionea. Mimi ni mti wenye matunda. Una matunda gani wewe? Una matunda gani wewe? Tabia zako ni mbovu, watu wanakushambulia kwa ukweli. Unajua mimi ukoo wangu hawanipendi, hawanitaki. Ndio maana wananikalia vikao. Sikiliza agenda zao, zina uongo. Wamesema wewe huhudhurii misiba. Sasa mti wenye matunda ambao hauhudhurii misiba. Wamesema wewe huchangii michango ya ukoo. Wanapouguzana, wenzako wamelazwa, wale wanachanga michango, wewe unasema vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Alafu anakushambulia, unasema ni mti wenye matunda. Mti wenye matunda huoni wagonjwa wenzako, huhudhurii misiba, huchangii mablanketi na majeneza, huchangii harusi za watu. Alafu unasema vyuma vimekaza, wanakushambulia, unasema mimi ni mti wenye matunda. Ukiona watu wamekuchangia harusi, michango ya harusi ni mikopo. Michango ya harusi ni madeni, utalipa na riba. Kwa sababu yeye alikuchangia kachupa ka chai, alinunua kipindi kile 1500. Anakuja kuoa wakati chupa zimepanda bei. Kwa hiyo unalipa na riba juu. Sio ho, unajua ni kweli unaoa. Oh jamani, vyuma vimekaza. Wewe walipokuchangia havikukaza. Ulikuwa mwepesi kugawa kadi. Mnikumbuke, mnikumbuke, watakukumbuka. Ila ujue na wao wana watoto, watazaa, wataolewa. Wewe kama ni mbairi, fanya harusi yako kavu kavu. Sio ho, nataka ukumbi wa milioni 20. Nataka nini yange umechanga? Ha, watanichangia. Hakuna mchango wa harusi unaokwenda hivi hivi. Ukiona wamekuchangia, wamekukopesha na riba. Alafu wewe uchangii wenzako, wanakudaida. Hey, unajua wananishambulia tu. Hey, wananionea. Wangapi waliweka harusi? Ulikuwa na harusi? Punga mkono. Uligawa kadi? Unawakumbuka wote? Rafiki yangu ndio ametoka juzi juzi. Unawakumbuka wote wale waliokupeleka pale kwenye laini? Unawakumbuka wote? Jiandae, fungua akaunti. Zile pesa zote lazima zirudi. Hawakukupa kama fadhila, walikuazima. Wewe unasema tu eh, hey, na fulani yupo. Amekuwekeza. Ndio maana anajipitisha kwa bwana harusi. Eh, hey, hongera. Hey. Maana yake unadaiwa. Waka nakutoa taarifa, wewe ni mdaiwa. Alafu sasa unaingia mitini kwenye mambo ya wenzako. Wewe unawaambia nimefiwa na baba. Hey, wanakuchangia. Unasema wana huruma, wameweka benki. Na wao wakifiwa na wazazi wao, message ya kwanza kwako, tumefiwa na baba. Alafu unaanza kusema ho, kameenda kamerudi. Msaada wowote duniani ni mkopo. Eti Makatobe, nakosea? Hakuna msaada unaopotea. Simama, sasa unaniangalia? Simama. Bado kwenda wapi? Simama. Hata injili inayohubiri ni mkopo. Na wewe utatakiwa ukaihubiri kwingine. Haleluya. Nimekukopesha ili na wewe ukawalipe wengine. Amen. Shike mkono jirani yako. Sisi ni wana Morning Glory, wana wa familia. Sisi ni familia, lazima tuombeane kabisa. Sisi ni wana familia, tuombeane kabisa. Si ndio wapendo? Sisi ni wana familia.
Muombe jirani yako kwa mzigo kabisa. Omba neema ya Mungu iwe juu yake. Omba awe muwazi, anyoshe maelezo mbele za Bwana ili utukufu wa Mungu uendelee kukaa juu yake. Arudishe utukufu wa Mungu kwenye familia yake. Arudishe utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Arudishe utukufu wa Mungu kwenye biashara zake. Arudishe utukufu wa Mungu kwenye miradi yake. Arudishe utukufu wa Mungu. Omba kabisa, muombe jirani yako aingie kwenye toba ya kweli. Toba kwa ajili ya familia, toba kwa ajili ya maisha yake mwenyewe, toba kwa ajili ya kanisa, toba kwa ajili ya watu wanaomzunguka, toba kwa ajili ya ukoo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai, wewe unayetupenda watoto wako, tunakuja kwako Jehova, watoto wako. Tumegundua tumekutenda dhambi katika mambo mengi, tumekukosea sana, tumefanya mambo mengi ambayo yako kinyume nawe. Yesu tusamehe, Yesu tutakase. Wengine wanatusikiliza huko kupitia mitandao, wameguswa na neno hili. Yesu wasamehe huko waliko. Bwana waponye, ponya maisha yao, ponya familia zao. Amani ikarudi kwenye familia zao, ikarudi kwenye ndoa zao, ikarudi kwa wazazi wao, ikarudi kwa watoto wao. Yesu, pigana nao, pigana kwa ajili yao, pigana kwa ajili yao. Asante Yesu, maana wewe unajua wako maadui wengi ambao wanapambana na sisi. Pigana nao wewe, washinde wewe. Sisi tuko nyuma yako Bwana, tupiganie watoto wako, tupiganie watoto wako. Pigana kwa ajili yetu, tuione neema yako Yesu, neema yako Yesu kwenye biashara zetu, neema yako Yesu kwenye maisha yetu, neema yako Yesu. Yesu, usituache, usituache watoto wako. Tumeamua kukutumikia, tumeamua kukuimbia, tumeamua kufanya huduma mbalimbali. Yesu, tukumbuke, tukumbuke watoto wako. Umetutumia mwaka mzima. Yesu, umesema nasi, umetuponya, umetenda mambo mengi. Yesu, tunaushisha sifa na utukufu kwako Mungu wetu aliye hai. Asante kwamba hutatuacha, utatushika mkono katika jina lako Yesu Kristo. Twasema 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 asante yewe Mungu. Ebu chukua sadaka yako sasa, chukua sadaka yako sasa ili tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka hiyo. Jehova Mungu wetu, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako umetupa, nasi tunaileta kwenye madhabahu yako. Kaikubali e Jehova, itakaka katika jina lako Yesu. Muujiza wako unaofuatilia mioyo ya watoaji ukafuatane na kila atakayenyosha mkono. Roho Mtakatifu Baba, katukumbuke na wengine Mungu amekutolea kwenye ile sadaka ambayo Mungu tulisema kwa ajili ya kuchangia maji ya mkesha wetu. Baba, kawaguse wote walionyosha mikono yao. Gusa Bwana, wengine wamekutolea Bwana vitu vyao, wengine Bwana wameleta maji, wengine fedha, wengine vitu mbalimbali. Kila mmoja Bwana kamkumbuke mahali alipochota.